Anak. Di boleh di sana. Di sana mam. Thank you, sir. Gai. Osio. Kuma kita ada ikut. Mai tiran ni ada mukti. He. Mai hati tu tu. Inya we. Mui sawa. He. Kau itu tiki amat yo. Yani mui farai mui nyoba mui kori de kita mui kodoro ikut. Nyoba hatari. Ehe, neto iki lagi nyanyi ubaya ke momoro, noto adi leo gote. Kujuru kio. Ii, nomo anadi ya leki. Naga tirari ro na hali liga. Ata tokenye mundo hale tuli. So, do you are neighbors, magi kuo, nyu mwari next? Ode ato anjitane te buroti, tu akuiru omu yode. Toma ima mwokile. Oh, ne buroti. E, ne buroti. Yobege tuari hivyo. Nebroti yego igora go nyitanite. He, kiuneke ya mafi. Mono mono. Kole nsa. Geta kwake. Gad gad. Atrage tie musa. Kueli kueli, mana kue nama itu ni? No turun asia mana? Yang mana ni?
ndirona Susan ego kupio. Sasa,
chapa chapa ya kalina haria le do simu ko kalina haria kalina haria to aquí lleva la gente que está mal y dilo me caña está pura ni Amjambo. Waheshimiwa wetu ambao wametutembelea siku ya leo. Askari wetu, wakaaji wa Maimahiu, amjambo. Amjambo tena. Amjambo sana. Wacha nichukue fursa hii niweze kuwakaribisha hapa Maimahiu, na labda kabla tuweze kunena, ningetaka mmoja wetu aweze kutuongoza kwa maombi. Nani atajitolea tuongoze kwa maombi? Mmoja karibia hapa.